After hapo kuliendaje? Ulizidi kufanya huko kazi ama bado ndo unafanya huko ama kuliendaje? So by the time nilikuwa naendelea huko, so hapo nilipata boyfriend. Sa tukamove na yeye. Kama bado naendelea kufanya hapo, tukaamua sasa kuishi na yeye. Tulikuwa tumejuana si muda mrefu. I was just carried away. So hiyo ndoa ni kama somehow ilikuwa difficult. Nikaona hapa sio mali tunasoma hapa. Sasa nikaona visirani kwa sasa ndio mtasoma. So nilifika mahali ndio nikachoka. Nikaona hii marriage haitawaka. Hiyo ni after how long sasa kwa marriage? Hiyo sasa ni after 6 years. No, not 6. My first born akiwa class 5. Miaka kadhaa tulikuwa tumekaa. Yeah, so that's just around 6 years. Yeah, ni 6 years. 6 years. 11 now. Hi guys. The and Paul's you are too. Hi guys, it's Paul's family again. Bree and Paul show. Today we are going somewhere. Where are we going? To my mom. Watu hawajasikia. Tunaenda kuona mom. So kuna story yako nayo. Yeah. Nataka tuchapie. Come along with us. Azalia tulikuwa tumemwambia tunaenda kwa mom. Hapo na story ambayo angependa kushare na audience na watu ambao watawatch video, na inaweza kuwa life changing story, inaweza kuwa positive changing story in the society. So sitaongea sana maana ni mgeni wangu, nitamwacha introduce. Karibu sana mama. Ambia subscribers wetu wewe ni nani, ni umetoka na life yako, ushare whatever you have with us. Karibu. Asante. Nashukuru. Say hi to them. Hi guys. Naitwa Jacqueline na mbito wepo. I'm mother of a lot of children. Amen. And some grandkids. I thank God for that. That's a blessing. Kwa sababu si jambo la kawaida. Yeah. So mimi nataka Western. Nimezaliwa kwa kijiji kinaitwa Navahono. I school to then primary school. Nikasonga mbele, nikajoin City of Friends School. Nikafanya my form 4. And thereafter sasa nikakuja kuwa Kenyan citizen. Okay. So before nikukate too short, so how was your lifetime pale primary na high school? Life ilikuwaje hapo? Okay. Babangu alikuwa ni askari. Na alikuwa ni mtu mwenye apolika mas father. So maisha ya primary ilikuwa ni changamoto kiasi. And by the time tulikuwa tunalipa school fees. Si kama maisha ya saa hii yenye ilikuja ya bure, masomo ni ya bure in primary school. So ilikuwa tunalipa school fees. So my dad hakuwa anaonekana most of the time. So ilikuwa mama apambane kabisa. So after some years, me being the last born in our family, mimi ndio sikuwa na bahati sana. Kwa wale watu wa mbele at least alikuwa bado hajaingia kwa raha, alikuwa amewasongesha mbele. So baada ya retire hata hakuna kitu alirudi nacho huko. Alikuja hivyo. So tukashinda all these years. Hakuna kitu chenye anaweza leta after all those years mom struggle kwa ajili ya masomo ya my sisters and brothers. Pia mimi. Sasa alikuwa anangangana na mimi sasa. So shortly when alikuja
retire yake ya kuenjoy. Alikaa muda mfupi, akakonjeka, then he passed away. For sure, hatujui nini ina happen. But ilikuwa tu hivyo, maisha yake nyumbani ilikuwa tu short hivyo. So tulibaki na mama, safari iendelee. So ilikuwa mama struggle kwa ajili ya school fees yetu. But nilijitahidi kwa sababu nilikuwa naona changamoto zenye mama alikuwa anapitia. So unajua venye daddy alipasa away, alikuwa na mabibi 4 by the way. Wengine hata tumekuja kujuana tu kashakufa watoto wao mama wadogo. So ilibidi sasa kila mama ajitahidi upande wake. Mama ameng'ang'ana, I thank God alijaribu. Kwa sababu nikiwa high school aling'ang'ana kwa ajili ya school fees. Then unfortunate pia alikuwa mgonjwa. Akakuja akapass. Kitu chenye ilinishangaza na nikashukuru Mungu, aling'ang'ana akanilipia school fees mpaka akamaliza. Bila alimaliza hivi na akapass. More surprising, alipass away kama nafanya form 4 exam. So ilibidi hata parole day niende for a paper ndio nirudi ni attend parole. But yote ni ya Mungu. Ilipita. Mwenye amekufa anaenda, mwenye umebaki ni unafaa upambane. Tengeneza maisha yako. Now that umesema alipasa wewe uko unafanya your final exam, because pia me something happened to me similar to that. Ulikopa kwa jina hii ndio ukaweza ku overcome hii changamoto, maana unafanya exam bado mama amepass, na hapo yeye ndio alikuwa na provide everything. So sikuwa nakaa na yeye by the way, but nilikuwa nasomea day school na nilikuwa nakaa na relative. So when alipasa away ilibidi tu nikuje nishiriki matanga, but sasa watu walijaribu kunitia nguvu, walijaribu kunicomfort because hata wangenificha ingewezekana, ningejua tu. So ilibidi tu niende. So nilikuwa na relatives, friends wenye walinitia nguvu, wenye walinipea moyo ndio niendelee na hiyo exam, although tulikuwa tunaelekea sasa mwisho. So I remember burial day nilikuwa na paper ya agriculture practical. So ilibidi nichukuliwe, nimwache hapo kwa sanduku, niende shule nifanye hiyo agriculture practical. Ingawaje nilifanya haraka by the way, nilikuwa nimechoka. Sasa nikaifanya haraka na nikangoja masaa ifike. Hata headmaster alishangaa na mimi, aliitwa. Kaniuliza shida iko wapi, nikamwelezea. Kaniambia acha kufikiria wenye wamekufa, this your life. Hao wameenda na tumbo zao. By the way, nikafikiria na nikarealize ni ukweli. So nilijitia nguvu, nikafanya exam. Nikamaliza, nikarudishwa home, wakazika mama kama niko. I thank God for that because Mungu alinitia nguvu. Now sasa uko orphan. Baba yuko, mama yuko. Ulimanuva aje kutoka hapa sasa uko orphan? Okay. Maisha ilikuwa ngumu kiasi. In fact hata I had a brother mwenye nilikuwa nafuata bado tuko wachanga. Hiyo familia kabla matanga ishe kabisa, my sisters, unajua sisters, relatives tulikuwa wamekambi kwa hiyo boma kama bado hawajamaliza mipango hizi zingine. So hata huyu brother wangu mwenye nafuata ilibidi umtafutie bibi. Kwa hiyo tu matanga, kwa sababu waliona sasa atakaa aje, ni kijana mdogo, hakuna mtu atakaa na yeye. So ilibidi umtafutie msichana aishi na yeye. So baada hiyo maneno yote kumalizika, kwa hiyo boma sasa ilibidi tufanye nini? Tugawanyike. Wenye tulikuwa tumebaki, sasa tulikuwa boma tulikuwa tumebaki watu watatu, wengine wako na makwao. Tulikuwa tumebaki watu watatu wenye tunafuatana. So brother wangu na huyu sister wangu mkubwa wakaenda kwa uncle. Mimi nikaenda kwa sister wangu mkubwa wangu. At least nifanye nikikaa huko. So nikakaa huko. Nikakaa
That's venye nilitoka huko sasa ndio nikakuja huko Nairobi. Kwa ajili ya kutafuta kibarua. Nikakuja kwa kazi yangu. So kazi yako ndio alikuita kutoka nyumbani? Yeah. Okay. So now you're in Nairobi. Maisha mapya, environment mpya, hauna ile experience ya kukaa kwenye mtaa mgeni. Nasikia ni mtaa ya wajanja. Kuliendaje ukamanuva ukaweza kukopa up na life ya Nairobi? Okay. Nilikuwa nishawahi sikia rumors about Nairobi, although nilikuwa sijawahi kanyaga. So it was my first time. Rumors gani ulikuwa umesikia? Wow. Huku Nairobi nilikuwa naambiwa kuna waizi, waongo, mtu anaweza kukudanganya tu kitu na ufikiri ni ya ukweli, then akuangamize. So nilikuja nikaambiwa I need to be very careful. Na mtu yote mwenye sijui, nisijaribu kuongea na yeye. Unaona hivyo? Kama kudanganywa. So kuibia nayo niliibiwa kama sasa nimegrow, sasa nimekaa. But si kuibiwa eti nilipigwa ngeta. Ni mtu tu alikuja akaiba kama nalala. Hiyo ndio ilikuwa karibishwa Nairobi. Ile ilikuwa muda kabla karibishwe. Yeah. Okay, so ushakuja Nairobi, ushasikia hizo rumors, umeingia Nairobi. Tueleze sasa maisha ya Nairobi ndio imeanza. Saa kutoka hapo maisha ya Nairobi imeanza kwa kazi yangu. Pia yako na family na wife. Somehow tulikuwa congested kwa hiyo nyumba. But ilibidi tuvumilie cause hata si mimi peke yangu nilikuwa pale kutafuta kazi, kuna wengine pia walikuwa wamehost. So ilibidi tuvumilie. Hali na mali. So kazi yangu ndiye aliniambia mpango. Kaongea na friend wake, wakanitafutia nafasi mahali. Nikapata kibarua mahali kwa kampuni ya French beans. So hapo ndio nilifanya kibarua for sometimes. Sasa si kuona uzito kwa sababu sasa hapa at least nilikuwa napata pesa kidogo yenye inaweza nisaidia. Siwezi omba hizi vitu ndogo. So maisha iliendelea. Yeah. Unasema kampuni ya French beans ilikuwa kutengeneza maharagwe. Yeah, ni maharagwe but sasa si hizi zenye zimekomaa zinapika kideri. Hizo maharagwe, za zile maharagwe ziko kwa shamba, kuna wenye bado ziko changa. Zinaichunwa kama bado ziko changa. So zikiwa tu bado ndani ya hiyo maganda, ukipasua hivi unapata tu seeds kidogo. Hizo ni maharagwe zenye zinakuwa exported. So zinakuja, kuna process zinapitishwa, zinakuwa packed, zinakuwa exported. So kuna tu mahali hiyo kampuni iko tu na mahali mashamba. Zenye zinapata hizo maharagwe. So zinaitwa French beans. Yeah. So what challenge gani uliface kwa hii kazi yako ya kwanza? Maana sasa ndio unaanza kufanya kazi. Sasa hapo ukiwa na miaka ngapi ukaanza kufanya kazi? Hapo I hope 2021 ya. 2021. Yeah. Okay. Unajua kitambo tulikuwa tunamaliza shule kama tumegrow. Si kama sasa hivi watu wanamaliza high school wakiwa na 17 years, 16. Si surprise. Ulikuwa bado youth barobaro. Yeah. Okay, so challenges zenye uliface kwa first job ama ilikuwa tu niwe? Hiyo kazi kulikuwa na piecework. Siku ya kwanza kwenda huko nililia. Walitaka kuresign. Ilikuwa ngumu. Ni kutumia vidole sana, unajua watu wenye walikuwa huko walikuwa wamezoea. Wanaenda kama mashini na ni vidole zao zinafanya kazi. Na kazi yenye umefanya ndio utalipwa nayo. So first day nilisikia uchungu. Na walikuwa wanalipa pesa kidogo. So wanakupimia kwa kilo ndio upate hiyo pesa. Saa nilishikaza. Wenye nilirudi kwa nyumba nikaambia kazi yangu sirudi huko. Akaniambia hii ndio maisha ya Nairobi yenye wewe unasikia. Na hakuna kazi nyepesi. Nisijaribu kukupata hapa hujaenda kazi. So nikashindwa. Yeye ndiye amenihost. Yeye ndiye amenipeleka kwa hiyo kibarua.
nikikataa naenda wapi? Nikisema naenda home hakuna mtu huko. So ilibidi nivumilie. So huyo rafiki yake mwenye aliniingiza huko alikuwa mtu mzuri, by the way. Alikuwa mtu mzuri. Alinibadilisha, akanitoa kwa hiyo kazi, akanipeleka kwa kazi nyingine, at least kazi yenye unalipwa na masaa. Haikuwa ya kutumia vidole. Sasa asingeumia. I thank God for that. Kwa sasa niliendelea na hiyo kazi. Yeah. Walikuwa mtu wa bahati. So tuendelee kutoka hapo. So life after hapo kulienda. Ulizidi kufanya huko kazi ama bado ndio unafanya huko ama kulienda? So by the time nilikuwa naendelea huko, so hapo nilipata boyfriend. Sa tukamove na yeye. Kama bado naendelea kufanya hapo, tukaamua sasa kuishi na yeye. Tulikuwa tumejuana si muda mrefu. I was just carried away. So hiyo ndoa ni kama nilisikia sikuwa nimejipanga smart. Somehow so umesema ulikuwa carried away, ndio unanikumbusha kitambo nilikuwa nasikia mama zetu walikuwa wanabeba watoto. Hiyo ndio kubebwa ni bebwa. Hapana, siongei ile kubebwa juu. Naongea kuhusu akili. Nilikuwa na akili. Niliona tu nimedecide haraka cause huko kwa kazi kwenye nilikuwa nakaa, niliona ni kama tuko mziko kwake, lakini aje tuambie tutoke. Kwa sababu sisi ni wake. So niliona tu badala ya kuendelea ongeza hapo jam, wacha nipea hao wengine nafasi pia hao watafute kazi wapate. Mimi nisonge mbele. That's why niliamua tu nikaenda. Yeah. Sasa umeanza chapter nyingine ya maisha. Sasa nimeingia kwa new chapter. Sasa bado ni boyfriend ama ni husband sasa? Sasa hapa ni husband and wife. So tueleze hii ndio ilikuwa carried away, ningependa sana kusikia about it. Okay. Nowadays, ukiingia katika ndoa, inafaa uende kwa courtship mrefu at least. Don't rush. Upande wangu, through experience, mimi naona ukiwa na courtship ya mwaka 1 year si mbaya. At least utakuwa umesoma mtu. At least utakuwa sasa kuna mambo umesoma by the way. Yenye unaweza jua kuihandle. Lakini ukiharakisha unaweza kutana na vitu zenye zitakushinda kubeba. Na zitakushinda kuhandle. So youths wenye wako saa hii, msirush, take your time. Chukueni muda, mjuane, mfunzane, so that mkiingia kwa marriage mtajua venye mnasonga mbele, kwa sababu it's not that way easy. Yeah. So hiyo time umesema ulikuwa carried away. Uli regret kuingia kwa hiyo ndoa ama what happened? By the way, ni regret. Mimi nimerush. But sasa maji ilikuwa tayari imemwagika. So hiyo kwa bado 22 years ama? Yeah. Okay. Nikiwa 22 years sasa. So singe reverse kwa sababu already nilikuwa pregnant first born. Sasa ningesema natoka, nilikuwa ni maisha ngumu kwa sababu I have nowhere to go again. Kwenye nilitoka nafasi iko huko. So ilibidi ni move on. Yeah. So because already you were pregnant na haungetoka. Yeah. And labda ulifika mahali umesema ulikuwa carried, ulifika mahali labda bwanaka kaona jikujosha kwa pregnant, labda kuhitaji maisha madarama, mambo ilikuwa tu sawa kaendelea? No, ni mzuri, alikuwa mzuri. But sasa shida, that's why nasema youths wa sahi don't rush in marriage. Soma mtu kwanza. Sasa huyu courtship yetu haikuwa refu sana. So kuna mambo siko nimesoma kutoka kwake. Kuna vitu zenye alikuwa anafanya huko mbali, lakini akiwa kwangu afanye. So sikuwa najua. One of them being kunywa pombe. Alikuwa anakunywa, but akikuja sijui alikuwa anakula nini. Hiyo harufu hutasikia. Anatafuta sigara alikuwa anavuta. Lakini akipita kwa nyumba
breath nyingine fresh sana. Wewe sijui, sasa sijui alikuwa anafanya nini. Hata mtu angeniambia anafanyanga hizo vituko, ningemkataza. So tukaendelea na hiyo life kama mimi sijajua kitu. Sina kibarua, niliacha kibarua, sasa nimeacha. Kisirani ilitokea huko, nikabidi tusimame, wakatusimamisha. Yeah. So niko housewife sasa kwa nyumba. Kuna nyumba hapo, maisha inaendelea. Na yeye alikuwa anafanya kazi? Yeye alikuwa na kibarua. Sasa nilikuwa sasa nikungoja yeye. Tukiendelea na maisha 1999 nikapata my first born. So remember sina kazi, so mahitaji yote ni kwake. Na kazi yenye alikuwa anafanya iko kubwa vile, but ilikuwa inatusustain Nairobi. So ikafika mahali kampuni yenye alikuwa anafanya nayo ikafungwa due to lack of business. So yeye pia sasa ndio yeye hapo jobless. Sasa maisha ikakuwa ngumu kiasi. Sasa ilibidi mimi niende nyumbani. Yeye abaki huku atafute kibarua. Kosi haingewezekana. So nilienda ushago kwangu sasa kwa kina mzee. Nililima. Nililima. Unajua tu maisha ukiwa last born, maisha yenye unabebwanga. Hakuna kufanya kazi ngumu, kubembelezwa, soft life. Ndio hiyo sasa. Sasa hapo niliona mbaya. Nililima. Hata my sisters yao wakubwa walikuwa wananitembelea. Wakipata vitu zenye nimepanda na nimevuna. Hawaamini. Kwa sababu nikiwa nyumbani sikuwa nafanya. Wanasema, maisha imekufunza." So ilibidi. Mtoto anataka kila kitu ni wewe. Tuna huyo hayuko kwa kazi huko. So it was a time. Yeah, alibaki tu Nairobi kwa baba yake. Babaka alikuwa anafanya kazi huko Nairobi. So ilibidi tutoke kwa hiyo nyumba tulikuwa tunakaa, aenda kae ni babake kwa sababu pia yeye angelipa rent. So baba yake pia alikuwa mtu wa glass kiasi. So wakaishi pamoja watu wa glass. Na hii na hiyo wakati ulikuwa ushajua anatumia au juu? No. Hata ukienda ushago uko unajua. Sasa hiyo ushago nilienda nyumbani alikawia kurudi home. So wakati nilikuwa naendelea kukaa home ndiye alikuja. Alikuja nyumbani. Sasa kumkaribia, haya, ananuka sigara. Nikamuuliza kwani unakunywanga sigara? Pombe, haya. Sasa mimi nikabaki nimeshtuka. So nikajua akasahau hizo tricks zake, na huko alikuwa free, hakuna sasa mtu alikuwa anamchunga. Na mwenye alikuwa anakaa na yeye pia alikuwa anatumia hizo vitu. Sasa wananunua, wanaendelea tu kwa nyumba, hakuna kuficha. Sasa hiyo harufu ilikuja ikakaa permanent sasa. Ikaongezeka sasa kutoka. Sasa ndio nikajua. Nikamuuliza, haya, kwani unakunywa? Unavuta sigara? Akasema kwani huko unajua. So nikakuja plan mtu anaweza hide character yake kupata jina anataka. So hii courtship refu yenye naongelelea, unajua hiyo mtu sasa zile mnakaa, kuna siku anaweza mess na uchukue ka point. Lakini hii muda mfupi hautajua. So maisha ikakuwa ni hivyo, akaendelea sasa na maisha ya pombe na sigara. Sasa mimi nikamuuliza, sasa zile shida zinaanza, wewe ndio unaanza raha. Tutaenda aje? So aliendelea hivyo tu na akakuwa addicted na maisha. Akakunywa pombe, ikamuita akaitika, akavuta sigara, maisha ikakuwa ni hivyo. So alirudi Nairobi, mimi nikaendelea kukaa nyumbani. So by the time nilikaa nyumbani, nikaona hii maisha ni ngumu. Ikabidi sasa pia mimi nipanue akili. Nikasema sasa mimi nitakuja huku Nairobi, hata nikilala kwa mtaro mimi sitaki kujua. Natafuta kazi. Kama hana mahali pa kulala mimi sijui. Ilibidi tu nikuje by force. Kwa sababu alikuwa anakaa na baba yake. So nikakuja. This a cousin of mine, cousin wake si wake. Alikuwa na kanyumba tu kadogo. Alikuwa kijana mzuri na kushangaza, alituachia hiyo nyumba.
Yeye akarudi sasa kwa father. So sisi tukabaki hapo nikitafuta kazi. Nakwambia huku nje life is not easy. Nilikuwa natoka asubuhi kwenda kutafuta kibarua. Asubuhi naenda na watu wenye wanaenda kazi. Ukiniona nikitembea, unafikiri nimechelewa kazi. Kumbe nikifika kwa gate nasimama. Watu wanaingia na mimi nasimama. Na ilikuwa hivyo daily. Na ngojea saa zile wanatoka jioni, tunarudi nao. Na tukaa tu hiyo masaa yote. Nimeshinda njaa. Labda kwenye umekunywa strong tea bila escort. Ikabidi tuvumilie tu. Mtoto wako hapo. So huyo baba ndiye alikuwa anatusupport. Pande wa chakula ile kidogo amewapea mlikula. So maisha iliendelea hivyo ngumu. Nikatembea karibu for 5 months. Kama naenda tu narudi. Mpaka hata nikirudi jioni ananiuliza nimepata. Sasa alikuwa na weakness moja. Anatafuta. Sasa hiyo ndio weakness yenye alikuwa nayo. Weakness yenye alikuwa nayo hapo, yani ni mtu si eti mtu mwenye hawezi kazi, ni mtu mwenye akona bidii. Na alikuwa driver. Na akona kismat ya kupata kazi. Akitoka tu anapata. Lakini shida yake alikuwa ni mlezi, unaona? Alikuwa anachukulia tu kwa sababu alikuwa maybe anaona babake anamsupport. Unajua ukikosa ukiangalia huku na uangalia huku uone mtu wa kusupport, haikufikiri kama utacheza. Utangangana. So hiyo ilikuwa shida yake. Mimi na mimi sikutaka kupumzika, nilikuwa naenda. Siku moja Mungu akanikumbuka. Niliingia kibarua. Hiyo kibarua niliingia at least ikatusaidia. So hiyo kibarua nikafanya, nikaendelea kufanya. So ndio bado nafanya mpaka saa hii. After 5 months of tamaking. Kuona magumu, jua, njaa. So hiyo kibarua nilifanya, saa hii nimefanya over 10 years sasa hapo tu. So ilikuja hiyo maisha kuendelea hivyo. Baba watoto aliendelea na hiyo character. Anataka akunywe sigara, anataka akunywe pombe, na anataka kutafuta kazi. Somehow ilikuwa difficult. Nikaona hapa, sio mali tunasumbuka hapa. Sasa nikaona hivi visirani kwa sababu nilishindwa mtoto wangu. So nilifika mahali ndio nikachoka. Nikaona hii marriage haitawaka. Hiyo ni after how long sasa kwa marriage? Hiyo sasa ni after 6 years. No, not 6. My first born akiwa class 5. Miaka kadhaa tulikuwa tumekaa. Just around 6 years. Ni 6 years. 10, 11 up. Okay. 2010, 2011. Msichana wa class 5. Sabiga. Sasa hapo ndio niliona hukumu. Nikamwambia. Sasa ikifika hapo sasa alikuwa sasa amewase. Amewase ni sasa. Anarudi kwa nyumba late, amelewa. Inabidi akianguka huko nje wewe uende umshikilie, umuingize kwa nyumba kwa sababu ya kuavoid aibu. Unajua mwanamke ndiye anaibika kama mwanamume hizi aibika. So inabidi umshikilie, umweke kwa nyumba, uavoid hiyo aibu. So nilingangana. Ikafika mahali nikachoka. Nikasema hii maisha siyawezi. Sometimes akirudi kwa nyumba, kizirani inatokea tu kidogo. Ngumi. Point kidogo. Na yeye alikuwa anaogopa vita. Hiyo sasa ndio shida yake. Umesema hapa nyuma ulikuwa unamwendea unamleta kwa nyumba kama mimi. Kwa hivyo ulikuwa unajua aje anaanguka kama ulikuwa unaenda kumngojea baadaye. Sasa sometimes sasa sielewi ilikuwa ni kujifanya ama alikuwa serious. Kwa sababu remember one day alinipigia simu. Ananipigia tu simu ananiita jina. Akiita tu jina hivi simu inakatika. Akama hajaongea. So inabidi nitokee nje ya plot. Pata hapo ameanguka hapo. Kumbe amefika tu hapo pia. Hajapotea nyumbani. Hajapotea. So inabidi nangangana na yeye nimpeleke kwa nyumba kwa avoid aibu. So like vile nimeona like ulikaa for long in that marriage. It's like you are sole provider for that time, for this longest period.
So ni nini ilifanya ukae kwa hii ndoa? Ni nini lilipatia motisha kukaa kwa hii ndoa despite unaona all these sides na vitu kama hizo? So ama kupa na wale ma friends wa kuchochea toka. Mom. Rafiki yako haiwezi kukuchochea mtoke mahali. Mtu mwenye uko above 18 years nafaa ukae uko mature. Na unaweza amua kufanya kitu on your own. In most cases kuna advisors, yes. But inafaa au advisors sikia hizo advices sawa, lakini wasikuamulie maisha yako. Wasikuamulie ufanye hivi. Hiyo yenye wamekupea wewe ndio utaselect uone hii inanifaa. Lakini usikubali wakuamulie. So in that marriage ilikuwa na tumaini, by the way. I hoped for a change. Na nilijua siku moja maisha ita change na tutakuwa sawa. That was my hope. But haikuwa hivyo venye nilitarajia. That's why nilikaa huo muda wote. Otherwise, sidhani kama ningekaa huo muda wote. Mambo sasa ilikuja ikakuwa wasi sasa. Maisha si maisha tena. Vita si vita. So ni mtu mwenye hakuwa anaokopa vita na hakuwa anaokopa mtu. So shida yake ilikuwa hata akiajiriwa mdosi anampikia kelele. Ni kama na kazi ni ya wenyewe na wewe mwenye amekuajiri ndio unapikia kelele, unataka kumchapa. So by the way alikuwa anapata kazi, lakini kwa kazi ya Kai anamkataza uchokozi. Alikuwa mchokozi na aogopi vita, hata aoni atachapwa. Unajua watu wakikuwa wengi na mtu mwenye unapenda chupa unakuwa haujua ukuwa kina nguvu sana. Watu wakikupata tu wanakumaliza. So alikuwa ameshindwa amechapwa na watu wengi. Unaona? Na hachoki kuchokoza. Ukijaribu kumadvise anataka kukuchapa. Unaona? Anataka kukuchapa, sasa utamadvise yani. Mimi nikasema hiyo kazi ni ngumu. Nitajua kutafuta pesa za kulisha family, tena nitajua tena sasa kupembeleza mtu umekuwa mtoto hapa. So nilikuja nikafika mahali nikasema hapana, hapa David nikipange nione venye nitasonga mbele. Okay, so after umetoka like alijua ukitoka ama ulimuelezea ama uliamua tu liwe na liwalo, acha mimi nisonge hata bila yeye kujua? Ndio nitoke. Tulikuwa na vita. Alikuja kama ameonja kama kawaida. So kisirani ikatokea tu from nowhere. Yenye hata haifai. Akaniwekelea mangumi. Pa. Nikafula uso. Saa hata nikashindwa kwenda kazi. So in most cases tulikuwa tuna collide. Tunaitwa, tunaadvaisiwa, wanatukanzo, tunarudi pamoja. Haikuwa mara ya kwanza, by the way. Tulikuwa tunapata unarudisha pamoja. Na wana maybe akachange na kubali. So by the time alikuwa sasa wild, akaniambia unajua wewe nimekuzoea. Utaenda tu na urudi. Nikamuuliza okay. That's why umenichapa. Sawa. So ilibidi niende hospitali. As I have said hapo mwanzo, alikuwa mtu mwenye haogopi. So nilikuwa nataka akuwe na fear. Ajue ya kwamba huku nje kuna sheria. Na huku nje yeye si hayuko above everything. So ilibidi niende hospitali nitibiwe, niandikiwe barua ya daktari, niende nichukue inaitwa AOB. OB. Nichukue sasa. Sasa ndio nikarudi, nikamuelezea. Sasa unajua venye alijua sasa nimeenda, akaona sasa kumbe ni serious. Si mchezo hapa sasa. Alitoroka. Hakutoroka, lakini aliona sasa hapa ni kubaya. Sasa ilibidi nirudi, akaniambia sasa naomba msamaha. Jenu mama. I don't understand kama ilikuwa je, but alikuwa na beg. Niachane na hiyo maneno, nimsamehe hata wairudia maisha ikuwe mzuri. So vitu kama hizo tu. Nikamwambia mahali imefika, hata Mungu anajua nimevumilia. Mungu ni shahidi wangu. Anajua nimevumilia na nimejaribu. So nikamwambia either wewe utoke kwa hii nyumba ama mimi nitoke. Mambo mawili. By the way nilikaa kwa nyumba for 2 weeks. Kama sijapona nilipewa siku. Kama sijapona hata uso imekuwa nyeusi. Sasa mimi nikanyamaza. Cause ningemwambia natoka,
angeleta tena stress zingine. So mimi I just keep quiet na nilijua kwa roho yangu enough is enough. Yeah. Kamwambia siku hizi watu wapigana. Siku hizi watu wanasolve maneno. But yeye anaona kuna nguvu. Anaona bana. So nilikaa nikijiandaa nikijua natoka. Yeah. So I prepared myself. Nikatafuta nyumba. Nikailipia. Nikakuwa tu ready kutoka. So nilikuwa nataka nitoke kama ajui, but ni kama Mungu alikuwa anataka ajue. So niligojea akatoka na mimi nikaanza kupack vitu. Haya. All of a sudden ndio sasa nimepack vitu, sasa nimeenda nimefungua kila kitu kwa nyumba, nimepanga vitu siko ready. Sasa naenda kutafuta taxi. Sinakutana na yeye. Nakutana na yeye anarudi, kuna kitu sijui amesahau kwa nyumba. Sasa nashinda mwenye anaenda kufungua hiyo mlango atakutana na nini? Wallahi. So ikabidi ni mwalati mapema. Nikamwambia huko kwenye unaenda. Ni mahame. Ilibidi ni mwisho. Akaanza kunipeka, kumwambia hapana. It's too late. Sina majibu. Sasa alikuwa na mabros wake, na hao mabros wake pia ni vita. Watu wanajua vita Wanaweza kujimwaga uwanjani ushangae vita. Akaniambia sasa anapiga simu, wafanye nini? Wakuje. Nikamwambia okay. Mnajifanyanga nyinyi mnajua vita. Maaskari wanakuja hapa ndio wanasimama nikichukua vitu zangu. Akaogopa. So tulienda, nikachukua taxi, sikakuja in his presence. Nikachukua vitu zangu na mtoto wangu. Tukapanda gari. Tukaenda kwenye tulihami. Maisha mapya tena. Wow. Sasa tuko kwa maisha ingine. Tuko kwa maisha ingine sasa. Vijana wa siku hizi wanasema kurudi soko. Labda walirudi soko ama kuliendaje? Sasa by the way, nilikuja nikafika mahali akili yangu ikatoka kwa mambo ya wanaume sasa. Niliona sasa maybe they are the same. Sasa ikabidi sasa nifanye kazi. Nikasema waje nifanye kazi, nisomeshe mtoto wangu. Wanaume kando kwanza. Nipumzisha akili. So nilikaa peke yangu for some time. Nikaishi nikingangana na mtoto na hiyo kibarua. Kangangana. Kabidi sasa my first born nilikuwa bado tuna huyo peke yake mpaka kajoin high school. Endelea kusoma. So nikafika mahali nikapata another guy. Now with an experience. So nikasema saa hii my first born amesonga. At least hapo mahali. Sasa hii waje nijaribu nifanye nini? Settle. Nilipata mtu tukaendelea na courtship, tukapendana. So by the time nilikuwa sijajua Mungu. Nilikuwa ni mtu wa dunia tu. Ulikuwa unajua Mungu lakini Mungu naye nilijua hapo but nilikuwa sijamsongesha karibu na mimi. Nilikuwa sijajua value ya Mungu kwa maisha ya mwanadamu. So and before usongea hapo hivyo, tumepata hapo nyuma ulituambia kwamba kwa ile advice kwa youth, kitaka kuingia kwa youth lazima wajuane na swao vizuri, labda courtship ya 1 year hivi. Sasa now umekuwa na experience. Bila kwanza ulisema ulikuwa kaida, wewe now uko na experience. Courtship ilienda for that long ama pia ilikuwa short? Ama akili ilifunikwa tena? By the way, tulikaa karibu mwaka. Na akakuwa serious. Sasa nikaona huyu tutakaa. So ilifika mahali katika ile hali ya kujuana zaidi. Nikajipata niko pregnant.
So hata yeye akafurahi, akasema sasa inafaa tujipange tufanye nini, kila mtu ahame kwake, then tutafute nyumba sasa. Na alikuwa amekubalia the first one? Yeah. Okay. Kwanza alikuwa anampenda sana. Wow. Akimwona anafurahia tu. So akafurahi. So mimi kulienda asielewi tena. In fact hata before nijifungue alikuwa amebadilika. Alioleka. Wacha kuoa sasa, yeye alioleka. Alikuwa ameoleka kitambo ama wakati mlikuwa naye? So sijui kama kulikuwa na hiyo relationship hapo nyuma. Ama venye tulikuwa na yeye alikuwa anaenda kando na mimi sielewi, behind my back sijui. So nikielekea kujifungua akabadilika all of a sudden. Sometimes ukipiga simu hashiki. Kumpata ni shida. Sasa siko najua kwamba alioneka. Alikutana na mama mwenye pia yeye akili yake ni mtu amechanuka. Ameshika akili hivi. Kabidi tu aoneke kwa sababu mama alikuwa amenunua plot. Sasa kujenga ndio ilikuwa imebaki. Sasa akaingiza huyu box. Sasa pesa zake zilikuwa zinaenda kutafuta pesa za kujenga. Na ni mama mwenye alikuwa pia amemove. Amesanya pesa kila kona kwa mwanaume. Ako stable. So ikafika mahali pa kujifungua. I have a cousin of mine, family friend. Nilikuwa friendly sana. Alinisaidia sana. Nilipeleka hospitali, nikapitia CS. Akanitoa hospitali, akanirudisha kwa nyumba, akanifanyia kazi mpaka wakati nilipata nguvu. So stress ya mtu kwanza kukusupport na stress ya kidonda haijapona. Ilikuwa ni kuja hata kuona mtoto. So alimuona, alikuja hospitali baada ya kulazimishwa. Alilazimishwa tu. Akakuja hospitali akashika mtoto akiwa hospitali. Hata shilingi moja. Hata nikashinda alikuwa na pesa. So huyu mtoto tukienda kwa nyumba akalia. Nikimtafuta hapatikani. So ikabidi sasa niambie Mungu ni mimi na wewe. Sasa mahali imefika ni mimi na wewe. Mungu alinisaidia. Nikapita hiyo situation. Nikapona. Nikarudi kazi. By the time nilikuwa maternity leave. So